Hata Raila aseme tufukuze bibi yetu. Hata nitafukuza tu leo tu. Chenye Raila amesema siwezi pinga. Hata Raila ni hata Raila niambia tiniende nilale kwa barabara. Gari ya niue. Nina lala tu hapo hapo. Fukuza. Nimesema yani, tunasema mtu yeyote mwenye anapinga Raila anyaza aende bibi awache mimi yeye pia kuna babake na mbona alimama kiare idera alete tu jam na tukule lakini bora idera alete jam na tukule bora mieoni yeye baada kidera kikuja tutapea Gladys Wanga tutampea kura leo alete jam na tukule na mbona mnasema mbona mjapiga kura juu ilikuwa ipigwe mwendo wa saba asubuhi sisi tunangoja tupige kura kama wamepea mtu hakuna shida sisi tunamwona tu huyo mtu sisi ni watu wa ODM huko hakuna shida tunafukuza Juraela aende apumzike nyumbani bibi tunafukuza akipinga Raila. We need our rights. Aspirant cannot come with the ballot paper with the police in the same vehicle and expect us to vote for somebody else. Already, from today there is no nomination. No nomination. Young people. We are not going to allow that here in Nairobi primary. There is no way an aspirant can bring the voting material. There is no way. Already this process is already rigged. How comes an aspirant? Where, like even some other countries, aspirants were not allowed to carry these things. And here in Nairobi, it is 10 exactly. They should even have aspirant is coming with the box. What's that? That process cannot go on here. An aspirant coming with a ballot in the same vehicle. No nomination. We don't want it. If this is the audience plan, It is true. We saw him coming. We witness. We are here. Madam, you don't.